Five boys from Rockville Center. Vijana watano kutoka Rockville walikuwa wafungwa wa madawa ya kulevya. Watoto wa mtaani, sasa washindi katika Kristo na wahubiri wa injili mtaani. Huduma ya Jimmy Jack ikishirikiana na Don Wilkerson wa Teen Challenge World Outreach inakuletea Tumaini na Hatima Tanzania. Mkutano mkubwa wa injili viwanja vya Jangwani, Agosti 20-22, 2009. Miaka 15 mambo mabaya. Leo ni siku yangu kutoa maisha yangu kwa Yesu Kristo. Bwana, namuombea mtu huyu katika jina la Yesu. Bwana, tunaomba ukombozi, maana umemleta mtu huyu kwa vile tunaliinua jina lako. This is a stadium. It's full. Kwa macho ya imani, kundi la wamishonari wa Amerika wakaona uwanja umejaa roho zenye njaa. These people need a lot of help around here. The garbage incinerator. Kundi la wamishonari wa Amerika walihubiri mtaani, watoto wakifa malaria, ndui na magonjwa mengine. All kind of stuff. Cristo, your prayer en ti. Yo siempre creeré en ti. Jesús Cristo te ama. Yesu anakupenda. Amen. Señor, eres raya en mi corazón. Cristo, yo creo en ti. Mungu anakupenda. Yesu anakupenda. Nakupenda. Santiago, tuko hapa jioni ya leo kwa sababu Yesu anawapenda. Come on, folks. Tunalo jambo la kushangilia. Mtu huyu akaja kwetu anatukimbilia. Mchafu, akitoa jasho, nataka niwe wazi, mimi ni mlevi wa madawa, nimeharibu maisha yangu. Amekuwepo hapa kila jioni na Mungu amemtendea muujiza. Yesu mbariki. Wokovu katika mwili wako, nyumba yako na katika biashara yako. Na Bwana anataka kufanya muujiza. Na nione kwa kunyoosha mikono yenu. Wangapi hapa wanahitaji muujiza sasa hivi? Wangapi hapa wanahitaji muujiza sasa hivi? Hebu nione mikono yenu. Kama umenyoosha mikono yako, nataka uje huku mbele mara moja. De mis pecados. Wash me. Lávame. With your blood. Con tu sangre. Cleanse me. Límpiame. I'm a new creation. Soy una criatura nueva. In Christ Jesus. En Cristo Jesús. Amen. Amen. Give him some glory. Denle gloria. Thank you. And rejoice in the heavenly host. Solo para ti, oh Señor. Oh, solo para ti. Ninaamini katika huduma ya Teen Challenge, na ninaamini katika kazi anayoifanya Jimmy Jack, na ninashukuru kwa heshima hii ulionipa. Ninamrudishia Mungu utukufu na huduma ya Jimmy Jack na huduma ya Teen Challenge. Solo para ti, oh Señor.
Ninatoka Brooklyn, New York. Nyuma yangu ni daraja la Brooklyn, mahali ambapo palizaliwa Teen Challenge, mahali David Wilkerson alihubiri injili. Kwenye huduma hii miaka 28 iliyopita, nikiwa sina tumaini, nimekamatwa na madawa ya kulevya. Nikapata kombozi na marejesho katika injili ya Yesu Kristo pale Brooklyn Teen Challenge. Kila mtu aliniambia sitabadilika. Nitakuwa mtu yule yule mchafu maisha yangu yote. Na nikapiga magoti. Njoni huku mbele mtoe maisha yenu kwa Yesu. Tuna furaha kuungana pamoja nanyi katika mlipuko wa Rock the Block. Pamoja na mkutano wa injili, tunakwenda kuwa na wanawake na wanaume watakao shiriki kazi pamoja na ushirika wa wachunga kuwaletea injili ya Yesu Kristo katika nguvu ya mshikamano. Tutakwenda kuwafikia vijana na wazazi, na Mungu akitusaidia kuanzisha kituo cha Teen Challenge. Tunafurahi katika mambo haya ambayo Mungu ametuandalia. Fungamana pamoja nasi katika maombi ya kufunga na kuomba tunapoleta injili hii Tanzania. Hatuji tu kuja kuwepo hapo, bali kuja kuanzisha huduma hii ya Teen Challenge, ambayo ni ukombozi na marejesho kwa wale walioathirika na madawa ya kulevya. Wamekombolewa, wamerejeshwa na kufufuliwa ili kupata hatima yao katika Mungu. Over 2,160 people have made commitments to Jesus Christ. That's just the beginning of it, because we can't count the people that responded or the seeds that were planted in the communities we were in. His love is saving me. Wangapi hapa jioni ya leo? Las bendiciones de Dios are in your life. Están en sus vidas. How many here tonight? ¿Cuántos aquí esta noche? Mahali hapa kwenye uwanja huu. Utakayesema jioni ya leo ni yangu, jioni ya leo. I want Jesus. Namtaka Yesu abariki maisha yangu. I want to come home. Nataka niende nyumbani. Nikimsifu Mungu. Mimi ni wako Bwana na wewe Bwana ni wangu. We're so excited to come. Tunafurahi sana kupata fursa hii ya kuja kuhubiri injili Tanzania. Kupanda mbegu katika nchi hii kuu na kupanda mbegu kwa watu hawa wakuu. Familia, watoto wa kiume na wa kike na watu wa umri wote. Watu wa upendo, watu wa hatima. Na huo ndio ujumbe wetu. Na huo ndio ujumbe wetu. Tumaini na hatima. Watu wangu watakuwa pamoja nanyi, nani na washukuru kutoka kwenye kina cha moyo wangu, na Mungu atatenda kwa njia ya pekee. Tunashukuru kwa kutukaribisha katika nchi hii kuu na kwenye uwanja huu mkuu wa Mavuno. Hakika tunaamini katika miujiza ya uponyaji, miujiza ya upendo, miujiza ya hatima. Watu wakuu, taifa kuu, Tanzania kwa Yesu.
Huduma ya Jimmy Jack inakuletea tumaini na hatima Tanzania. Mkutano mkubwa wa injili viwanja vya Jangwani, Agosti 20-22, 2009.